kumshukuru rais wetu mheshimiwa Ruto kuchagua moja yetu kutoka Isiolo bwana Mohamed Liban kuwa principal secretary ya petrolia. Tumemrudishia shukrani vile ameweza kukumbuka sisi ambaye kwa kutaja moja wetu kama principal secretary. Kuna watu wanaitwa mabalozi ambaye katika kila kaunti ya taifa la Kenya nafikiri hawajawahi kosa kuonja hiyo matunda ya ubalozi. Isiolo haijawahi kuonja tangu Kenya ilipata uhuru. Mimi nikiwa secretary general wa Somali Council of Elders, naomba rais ya kwamba asisahau ile mtu yake mkono wa kulia honorable Rehema Dida Jaldesa. Hiyo ndio tuna